wa Temeke Mikoroshini maeneo ya Kwasandari. Mnamo tarehe 14 mwezi wa kwanza mwaka 1994 mshtakiwa alikana kulinda sungusungu na kumtishia panga mjumbe wa nyumba kumi, kitendo ambacho ni kinyume cha sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mshtakiwa, kweli sio kweli? Sio kweli. Hebu tuende kule bwana, hapa sio kilabuni. Hebu changamka bwana.
kama sio kile kuna. Hebu changamka bwana, hebu changamka. Kushuka zipo. Ah, kule bwana, bora tupige ngelele.